Leo ninayo kazi ya Ryan Coogler ambayo imesubiriwa sana lakini pia kupigwa promo ya nguvu sana. Rafiki, hii bana ni hadithi ya ulimwengu wa jamii ya Wakanda waliotupia gwanda na kuingia kwenye vita kali sana kukiingia kifua urithi wao wa thamani dhidi ya wavamizi kutokea dunia nyingine wakiwa wanaendelea kuomboleza kufariki kwa mfalme wao aliyekuwa kipenzi cha wengi, yani King Chala. Wakanda Forever ni movie ya superheroes na ina mengi ya kuvutia na kufurahisha pia. Sifahamu Ryan Coogler alikuwa kwenye wakati gani, hususan wakati ambapo alikuwa sasa ndio anakamilisha script ya Black Panther 2, hii Wakanda Forever. Halafu ndani ya kipindi hicho hicho, hapo katikati hapo, Chadwick Boseman akafariki. Kufariki kwa Boseman ilikuwa ni story kubwa duniani kote. Ilibidi tusherehekee maisha yake kwa kuzitambua kazi zake zote kubwa na kipawa alichobarikiwa nacho. Coogler ilibidi kuanza kujipanga akitengeneza filamu ambayo ameisuka kinamna nyingine, kuunganisha kile ambacho dunia tayari inaelewa kuhusiana na Chadwick Boseman au Chala. Kama ukipata nafasi ya kuitazama trailer ya mwezi Julai pamoja na Oktoba, utaona kinachowasilishwa zaidi ni ule upweke, yani maombolezo, kutokuwepo kwa mfalme Chala, yani Boseman mwenyewe. Scene zote hizi zina connect na tukio la maumivu ya kumpoteza Chadwick Boseman. Ndio maana unaona kuna vipande kama hivi. Kuna kitu cha kipekee sana humo katika hii filamu, ukizingatia kuna scenario ambayo wote, hata wale ambao sio wapenzi wa filamu za superheroes au Marvel kwa ujumla, tuseme tunajua tayari nini kinachoendelea, au either tuna tip angalau ya kitu ambacho tulianza nacho kwenye Black Panther 1. Yani tumeelewa amefariki Boseman na tulikuwa tunajua ujio wa Black Panther 2. Sasa filamu imeachiwa, unaona kabisa yani jinsi director alivyoweza kuweka reality. Kumbuka filamu nyingi za namna hii ni fictional zaidi, yani kufikirika zaidi. Lakini hii Wakanda Forever mpya ina kitu kingine cha ziada ambacho ni kitu cha kweli kabisa. Na hata waigizaji nao wana ile kumisi kabisa shujaa wao. Kwa hivyo unaona ile straight story nzima kutoka kwenye filamu ya kwanza na muendelezo wake. Sasa wakati naendelea, hakikisha ya kwamba umejiunga na WhatsApp Movies. Link mpya nimekuwekea hapo chini ya video hii. Nitaendelea kuwahudumia kuhakikisha mnapata movie popote pale mlipo, na tunaboresha zaidi njia za malipo. Maoni yenu naendelea kuyafanyia kazi. Ikiwa unataka movie yoyote ile, unaweza kuniambia kwenye group letu la WhatsApp na studio watakuhudumia mara moja. Sasa bana, nitakuwa nayo filamu hii mpya pia kwa version ya original na ile ya kutafsiri. Cha kufanya, hakikisha umo kwenye group letu la WhatsApp ili uweze kuipata. Jambo la kwanza muhimu kwenye review yoyote ni kuona na kusema yale tu ambayo yamo kwa umuhimu, lakini huenda yamekupita labda hadi pale tu unapopata kurudia kutazama movie tena, basi sasa unaanza kuyaona vizuri. Ni utaratibu wangu kuelezea maeneo ambayo mtazamaji hakuyabaini kwa kutazama, aidha ukiwa na ile shauku ya kwanza ya kutazama picha mpya. Binafsi katika filamu hii nimejionea mambo mengi mno, mengi sana sana sana, na mojawapo ni kuhusiana na zile alama mpya ambazo zinapatikana kwenye suti ya Black Panther. Kabla hatujaenda huko mbali sana huko, Coogler ambaye ndiye director wa filamu hii ameonyesha uwezo sana kwenye sequences zote za action humu ndani, kuanzia races za barabarani za magari na zaidi sana sehemu hii ambayo unakuwa kama unaona ile VFX, video effects za movie ya Spider-Man 3. Challenger au hadui humu ni character mpya kabisa ambaye hatukumuona kwenye Black Panther 1, anaitwa Namor. Inavutia kwamba Coogler ameweza kumweka kwenye VFX vizuri sana. Utaona yeye pamoja na wafuasi wake wanaibuka kutoka kwenye maji na wana mabomu yao maalumu ambayo wanaweza kupiga kote kote, yani kwenye maji pamoja na nchi kavu pia. Sijui itakuwaje kuhusiana na James Cameron akitazama hii movie, maana kuna watu kibao ndani ya filamu hii ambao wanatokea huko Atlantis, wana rangi ya blue, ndani ya maji wanaishi, nje ya maji wanaishi, yani kama vile Avatar. Nilichokosa kuona ni tips za ni namna gani wamejitokeza hawa character wapi ambao tumewaona sasa katika filamu hii. Kwa mfano Namo, ambapo utaona unataka kujua zaidi kaja vipi na yeye ni nani, alikuwa wapi hapo kabla, yani flashback zake zimetokana na nini, imekuwa vipi, unajikuta tu unakutana naye, yani yupo tayari ndani ya filamu.
Of course tunajua labda pengine kama ungekuwa unasoma comics ungeweza kufahamu zaidi kuhusiana na yeye. Lakini vipi kuhusiana na mtazamaji ambaye pengine hafanyi hiyo follow up ya kusoma kwanza labda pengine ndo aje atazame. Kwa hiyo unaweza kuona mfano kipande chake hakija mengenywa sana. Ingawa tunaanza kuona tangu anazaliwa na nini na mambo kama hayo. Lakini kwa nini tunamuona na mambo mengine kama hayo? Sosi yake, chanzo chake ni nini? Somehow unaweza kusema Kugla anakusudia tusikie hali fulani ya kumhurumia Namor na kuona sababu ya msingi ya yeye kufanya matukio yake ya kuleta vita kali. Lakini ukitazama unajikuta hauko connected na ile hasira yake kwamba ehe sasa wanaenda kunyoshwa. Sasa ukitazama kwenye part 1 unaona Kugla alifanikiwa sana kuleta story ya Michael B. Jordan kama villain. Yani ilikuwa ina click kabisa, yani unaiona kabisa. Sasa hivi kwa maoni yangu, lakini mimi sidhani kama tunaweza kumlinganisha Namo pamoja na Michael B. Jordan. Tofauti yao mimi naiona ni kubwa sana. Yani ungeiona ile vibe ya Black Panther 1 kwa villain kama Jordan alivyokuwa akicheza kwa nafasi yake na kila kitu ambavyo kili sink in kwenye story ya filamu na jinsi ambavyo unakuja kuona kwenye Namo, ni vitu viwili, yani dunia mbili tofauti kabisa. Jordan na Namor ni dunia mbili tofauti. Yani ukimwangalia Jordan jinsi ambavyo amecheza uhusika wake katika Black Panther 1, una miss katika Black Panther 2. Ukitazama utatamani ile vibe kabisa ya Jordan uione humo, kwamba filamu kama kuna namna hivi tunamkosa hivi. Lakini pia naweza kusema sidhani kama ni filamu ambayo itapendwa zaidi kwa upande wa Black Americans kama ambavyo ilivyokuwa kwa upande wa ile Black Panther ya kwanza ile. Lakini nafikiri itapendwa zaidi na Waafrika wengi kutokea Uafrikani huku kwetu. Sasa huenda tukaizimikia sana. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa kuwa nimehisi kwamba ni kama ukitazama Black Panther 1 utagundua kana kwamba hadithi ya Kiafrika iliyoandikwa iliandikwa na macho ya mtu ambaye hajawahi kutoka California. Ila hii sasa hivi hii ni kusema kwamba ina testi fulani, ina taswira sahihi zaidi kabisa ndani ya Afrika. Yaani unaiona hivi kwa uhalisia wake Afrika hii hapa. Ni kama mwandishi ambaye ameandika ameishi sana Afrika, yani anajua kila kitu kuhusiana na Afrika, alafu sasa ndo ametia maandishi yake sasa tunayaona kwenye filamu. Na unaweza kuona uhalisia kwamba kuna mambo mengi ambayo unayaona waziwazi jinsi anavyo connect na watu wengine kutoka Afrika na upande wa pili wa dunia. Utaanza kuona kipande cha mazishi ya Chala. Anaonekana shuri ameshika helmet au kofia ngumu ambayo alikuwa anaivaga Chala kwenye mapambano yake. Unaona Wakanda wote wamevalia nguo nyeupe kuomboleza. Yani ni kama kwenye filamu ya kwanza kabisa iliyotoka mwaka 2018. Ramona ameshikana mikono na Shuri katika kumfariji. Wakati hapo hapo pia unaona Shuri amefunika kabisa kichwa chake. Kiafrika hii tunasema inafanyika kila kona. Mnapoenda kwenye misiba na nini, watu wanafunika vichwa vyao, hususan akina mama. Yani unaanza kupata sasa ile connection ambayo nakwambia wenda isiwe connected sana America kama ambavyo itakuwa Afrika. Nifuatilie tu. Testi inayowasilishwa hapa ni Wakanda yenye majonzi ya kumpoteza Chala, mfalme wao. Sasa key detail au niseme sayansi ya filamu inaanzia hapa. Kipande hiki kinaonesha hereni zake kubwa kabisa ambazo zimeninginia katika masikio yake. Na ukiziona unaweza kudhani labda pengine ni meno au pembe. Yani zinafanana kama vile makucha labda pengine ya chui hivi. Ukitazama ni kama zina rangi ya mafupa ambayo yamenyofolewa kwa faru wa kule Wakanda. Ingawa hii inabaki kuwa tu kama wazo kwa sababu katika uhalisia yani haiwezekani, na sijui ingekuwaje kwa sababu Shuri asingeweza kuruhusu kitu kama hiko kiweze kutokea. Wakanda mzee wangu, mambo ya ujangili hakunaga. Tazama hii hapa. Hii ni kwaya yao ambapo mapambo yote yanawakaa vizuri sana mpaka unaanza kuona sasa unaanza kufanana na bustani yao ukiingia tu pale langoni. Sasa hapo hapo kuna kazi ya sanaa ambayo inaweza pia ikakupita usipokuwa umetazama kwa makini sana. Ni lango la Wakanda ambalo lenyewe limeundwa kwa mawe. Langoni pale wamechonga sanamu ya Bashinga, Black Panther wa kwanza ambaye ni mfumbuzi wa Wakanda. Unapotazama pale langoni, yule ni mwenza wake. Maana yake ni jinsi yake, pengine labda dada yake kama si mkewe. Maelezo sahihi ya kile unachokiona hapo ni kwamba hii pia ikionyesha kiwakilishi cha urithi. Ni kama vile sisi tulivyo na kiwakilishi cha fedha. Unaona watu wanachanganya udongo. Kuonesha zile sanamu pale wanalenga kututaka tuelewe kwamba wao wana dola yao pia, yani serikali yao na utawala wao. Sasa tazama sanamu zenyewe. Miguu yao kuna kiwakilishi cha chui, yani panther, ambapo yenyewe ina maana kwamba katika himaya yao ya Wakanda kuna utawala na usawa. Ni lango ambalo linapatikana kwenye eneo la makaburi ya watawala kutoka kwenye uzao wa kifalme.
Kipande kingine unakuja kumuona muhusika wa Mavo ambaye ni mfalme Namor, Mackenzie. Huyu sasa ni mpya katika filamu hii, hakuwepo kwenye filamu ya kwanza ya Black Panther. Namor yeye alizaliwa chotara wa baba wa kibinadamu na binti wa kifalme, yani Princess Fen. Namor ana ngozi ya rangi tofauti na ndugu zake wa Atlantia, ambao kwa kawaida wao wana ngozi ya blue. Tabia yake huyu wakati mwingine ni adui na wakati mwingine pia anaweza kuwa rafiki, lakini ni mwaminifu zaidi kwa jamii yake ya Atlantia huko wanakoishi ndani ya maji huko. Hapa anaonekana akichora graffiti za Kukulkan, ambapo pia wakati mwingine jamii yao huwa inamuita yeye namna hiyo. Aina ya jijoka fulani katika jamii ambapo linawakilisha utamaduni wa Mayan, ambao ni mkusanyiko wa hekaya na ni moja ya mila fulani ya kidini katika upagani wao. Ndio villain mwenyewe, adui yao. Kwa hivyo wakati wowote ukiibua vita vya miungu, ujue utapambana na huyo jamaa. Kuna namna ambavyo imetumika tamaduni ile ya Kimisri, Egyptian culture au tradition, kwenye vitu vingi sana kuleta test mpya kwenye screen ya Black Panther 2 Wakanda Forever. Anza kunifuatilia tu, tazama kwa ukaribu, step by step. Kuna details nyingi mno, kwa hivyo anza kunifuatilia. Kwanza kabisa anza kutazama hii. Hii ni rangi ambayo huwa inachorwa usoni wakienda mara nyingi katika misiba au either vitani. Small details. Utaona kama dots nyeupe kwenye mashavu yake pamoja na sehemu ya puani. Na zina idadi yake pia. Hazikuchorwa tu peke yake, hapana, zina idadi yake pia. Ukifuatilia zaidi utaona mpangilio unashabihiana kabisa kabisa na jinsi helmeti zao zilivyochorwa. Kuna kitu kimefumbua fumbo kwa kile alichokuwa anafanya Namor mule kwenye pango. Mchoro wake ni hekaya yake, ambayo huwa ana uwezo edha wa kuingia na kutoka akitaka, kutoka nchi kavu kwenda majini kutokana na asili yake. Yani yeye ni kama avatar. Hapo sasa unaanza kuona yupo chini ya maji. Yeye amezaliwa nusu binadamu na akachanganya avatar ya baharini. Ni mwanamaji huyu. Masikio yake ukiyaona ni kielelezo kwamba sio binadamu wa kawaida. Yanaelekea juu, yani kama vile amechongoka fulani hivi. Meruhusu tuone mazishi ya chala, pakiwa na bango lililoandikwa kwa lugha ya Wakanda, ambayo ukitafsiri hapo unakuja unapata wanasema mfalme wao anaishi ndani yao na milele amepumzika na wazee. Kingine unakuja kuona shot hii kubwa sana ambayo inamuonesha Namor anatua kwenye ngome ya kifalme ya Tatalokana, mahali ambapo wale waliokufa maji au kupigwa radi wakifa sasa wanafika huko wanapata maisha baada ya kifo, inaitwa afterlife. Mengi sana utakutana nayo katika filamu hii bila shaka. Nina imani ni ya kwetu kabisa nyumbani Afrika. Mimi bwana naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Tafadhali hakikisha umejiunga na WhatsApp Movies. Sisi tunakudumia kutokea studio. Unahitaji movie gani? Tutakutumia popote pale ulipo. Link nimekuwekea kwenye sehemu ya comment. Link pia nimekuwekea kwenye sehemu ya description, yani chini ya video hii. Wakati wowote hakikisha umejiunga kwa kutumia link hiyo. Tutakuwa na filamu hii hivi karibuni, kwa hivyo tunaweza kukutumia popote unapopatikana, na tutakuwa na version mbili zote, iliyotafsiriwa na ambayo pia haijatafsiriwa.